niaba ya kiongozi wangu Raila Molo Odinga ambaye angependa sana kuwa hapa isipokuwa kwa sababu zisizoweza kuepukika ameshindwa kufika hapa. Lakini amesema niambie familia pole sana na niwaambie kwamba yeye amemtambua Michael kama shujaa wa kitaifa kwa kazi aliyofanya kuchangia uendeleshaji wa taifa na usimamizi wa familia yake. Anasema anawaombea Mungu sana na amenambia vile vile niseme kwa Jeff who is with him and has been with him, kwa lolote kwa familia, Jeff, you know the doors are open and that my party leader welcomes you any moment kwa familia, not only ya Michael, ya maremu Michael na yote ya Uyer. Kwa hivyo mpokee salamu za kiongozi wa chama cha ODM za pole na rambirambe na kusema kwamba yuko na nyinyi kwa hali na mali. Nataka ni malizie hapo, lakini dadangu Gladys amin challenge moto wa hujui Kiswahili huko. Simembelewa vile nimesema? Rambirambe mmepokea? Kwamba the party leaders doors are open for the family of the year and in particular Michael, and even said that Jeff, for anything, at any moment, tafadhali, don't hesitate to reach out to him. He was with you kule Nairobi and is still with you. Na anaombea, he prays for the family and he prays for the soul of the late Michael Oyer to rest in eternal peace. Tumelewana hapo? Ya mwisho, kwa sababu tulikuwa ni zuri dakika mbili, I want to respond to my brother Mukhisa Kitui. Mukhisa, let me assure you, and you are with us because you identify with our cause. ODM as a party is as solid as it has ever been. Let me assure you. And it will continue to be very, very, very solid party. I want to even give you the news that we're optimistic, we're committed to ensure that ODM actually forms the next government in 2027. Tumefunzwa, unajua for the longest time sisi were identified as opposition party. But safari hii, tumejipanga. Tena tumejipanga mbaya sana. Wakituletea noma hapa ndio headquarter. Wakileta mbaya ndio kwenyewe. To ensure that the party ODM is the party that forms government in the next election. Now we are strong as a party because we identify with the issues of our people. Tisi. Ala kuli hali. And I do nataka to echo the sentiments of chairman. We are not here to discuss succession. We are not. We are not. Kama ni kurithi, sisi wengine, tulirithi kwa baba kitambo. Ushujaa nilirithi kwa baba. Ufyonzi mimi nimefuzwa na baba. Kusimama strong, yani ufyonzi ni kusimama strong. Mtu kukuletea noma, mletee noma. Mimi nimefuzwa na baba. Mtu akiniletea mbaya, mimi nilifuzwa na baba, nimletee mbaya. Sasa yale matendo tumirithi zamani, mmetendelea kufanya nini? But as a party, we will hold strong. Tumeleona hapo? As a party, we will hold strong. Na in 2027, we'll come back here as government. Masikia hiyo? Ndo issues, shida zote za umaskini, za magonjwa, na ukonman mkubwa wa kuzia watu mawe na koroto, na kokoto, tutamalizana na hiyo, sio? Tumekubaliana hapo? So Mukhisa Kitui, I know you will work with us. I know. We will get you back on those platforms, uanze kuimba ile wimbo wetu. Ile katoto, sijui nini, I'm not good at singing. We'll get you back because